miaka kumi. Eh, miaka kumi nimefanya mzuri. Na kabla tujaendelea sana, ningependa kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu, hii haingewezekana. Na ningependa pia kusema na niambie wale wasanii wengine na watu kwa shughuli zao zote zenye wanafanya. Ukitaka ku make it, ina maana ukitaka kufaulu kwa maisha. Kwa sababu kufanya hizi mambo zenye tunafanya ufanye muda wa miaka kumi, si mchezo. Inabidi uwe na baraka za Mwenyezi Mungu na uwe na muomba Mwenyezi Mungu sana. Manake hiyo mimi sitakai kuficha. Kama sio maombi yenye naombaga kila siku, singefaulu kuwa nafanya hii kazi kwa miaka kumi sasa. Yes. Unaweza sema hata nikiwa kabla sijazaliwa, ni kama nilikuwa natangaza sinema. Kwa sababu hata mamangu alikuwa ananiambia, alikuwa anasikia huko ndani, anasikia kama anasikia gudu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 gud
hata wakati for example ama kwa mfano tu nikitumwa kwa duka nilikuwa naenda likisema ngangsuru ndio huyo mimi nikaingia nikaenda so ni kitu nilizaliwa nacho na ndio sababu mpaka wa sasa nafanya mambo ya watu kuongea kama mimi saa hii ukienda Kayore uende Kisumu mimi nafanyaga zile zinaitwa live show nikienda Kisii niseme mwenye naweza ongea kama DJ Afro kuja hapa unapata vijana wanapanga laini na wanaongea kama DJ Afro kwa hivyo kuongea kama DJ Afro watu wengi wanaweza ongea manake nimefanya hii kitu kwa muda wa miaka mingi zaidi lakini kukua DJ Afro ni ngumu kwa sababu hii ni kitu inatoka jana utakuwa penye nilisema juzi unaona leo utakuwa penye nilisema jana lakini yenye nitasema kesho hiyo itakuja so uwezi copy that's why unabakia kuwa wewe wanaitagwa copycat copycat ni mtu ambaye anafanya ile kitu ambacho yani anakukopi unaona kwa hivyo hii mambo ya kuwa na DJ wengine mimi sometimes ufurahia kwa sababu unapata wale watu watapata riziki mtu anajifanya kama na yenyewe kusema kweli ni baraka ya Mwenyezi Mungu ati mtu tu kujifanya kama wewe anaweza pata pesa imagine sasa wewe ni mtu ambaye umebarikiwa kwa sababu kama mtu akikukopi kukukopi ati mimi naweza ongea kama DJ Afro na anapata chakula hiyo naona nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu but ile kitu ningependa kuambia watazamaji ni kwamba DJ Afro ni mmoja watu hawezi kusikiza movie ya Kiindia. Lakini sasa DJ Afro anafanya wewe tuseme kama for example wewe ni starring kama Alu Ajun. DJ Afro anafanya watu Kenya mzima na East Africa wajue kuna Alu Ajun. Kwa hivyo wewe unafaa ukuje niambie DJ Afro asante kwa kufanya nijulikane. For example Alu Ajun akikuja pahali tuseme for example akuja pahali kama Gedora 45. Watu watasema ule ni Alu Ajun. Unaona? Lakini sasa tuseme for example mtu kama Feja anachezaga sinema Kenya. Aende India, hakuna mtu anamjua kwa sababu Wahindi hawana mtu wa kutafsiri ile movie yake ya Kikuyu huko. Kwa hivyo nani anafaa kulipa mwingine? Wale watu wanafaa kuwa wakikuja huku wananiletea kazawadi na mimi sipendagi zawadi mingi. Mimi napendaga sweet ya kamti. Unahitaji pia uweke kachumvi. Ile chumvi ifuatane. Si ati movie utoke nje. For example unaweza naona mtu Mrashi anaitwa tuseme Parasong Karakoch. Hiyo ni jina la Kirashia. Sasa unaweza muita Muturi kwa sababu hiyo jina itakuwa ngumu kufanya nini? Mtu kuelewa. Sasa bora tu ameona huyo ni mtu na ameitwa Muturi. Unaelewa? So hakuna ati vitu utatoa. Mradi ama muhimu sana ni ufuate ile sinema iwe unajua hivi ta watu waliulizana nini. Na ni utaona utangazaji wa sinema ni kitu inafaa ishughulikiwe sana hata na serikali. Kwa sababu for example nani amewahi fikiria wale watu vipofu wanafaa kujua sinema namna gani? Je, wana haki ya kuona sinema? Hawawezi ona. Lakini utapata wanasikizaga DJ Afro. Yaani itakuwa hapa basi ni star moja tena maradadi zaidi. Sehemu itakuwa ni kule United States of America, pahali na ambapo watu watakuwa wakijaribu kufanya mambo tofauti tofauti, lakini utakuja kuona venye basi situation zitakuwa hapa United States of America. Sasa asante sana.